Eh, monsieur le président, c'est grave. Mamani, c'est la maori ou quoi, Léo? C'est la fin, tu n'as pas. C'est la nangale mecha bourra. Kona mamwe daula renge inzo na maskuzni jay gawe. Sera tantongo zay renge lea bonishe. Ok. Ha ha ha. C'est maintenant le tour de les amis boss qui va nous dire la vérité. Tsuka, hein? Kiboche amara haba wasi ne wanzuani. Usujan ma uto wa harifa inzuani. Ushoto wa inzuani harifa usikini. Ikomori ya tuishiwe ishiga unafasi. Riboshe ya marahaba wanyuwa na maende. Riboshe ya marahaba wanyuwa na masudane. Riboshe ya marahaba wanyuwa na malipie. Riboshe ya marahaba umuwa itaula. Tuwani ya tuya leo iyo tena ikauha. Mwana msuja ya heya harifa ya masiwa. Riboshe ya marahaba wasine wanzuwani. Usuja wae mauto wa harifa inzuwani. Ushoto wa inzuwani hariva usikini. Ikomori ya tuishiwe ishiga unafasi. Mavamana ya komori na mrengezi ya nzima. Kongo zile zari parasi ya zahijiri tena. Mana wasi wanzuwani lile mwana hukugulwa. Mana wasi wanzuwani lile ne wana hufungwa. Mana wasi wanzuwani lile mwantulwa nkarompia. Inzuwani ya tuishiwe ishiga unafasi. Tamsomo wanzuwani uote na wangamia. Taipaki ya nzuwani paka wako inunua. Riboshe ya marahaba wasine wanzuwani. Usujae mauto wa harifa inzuwani. Ushoto wa inzuwani harifa usikini. Ikomori ya tuishiwe ishika unafasi. Ewa kili uyo isha. Ewa kikashi ulolisha. Ewa kisosi uyo isha. Ewa kaswali uyo isha. Ewa Bosi washa, ewa. Sepehe si vaga, ewa. Usuani si wala, ewa. Komori ishiviwa, ewa. C'est moi DJ Michael qui va vous dire la vérité. Il y avait un jour une famille en jouant qui veulent garder tous les biens de l'île. Mais un jour on a connu un homme très puissant qui avait une armée très courageuse et qui avait disparaître cette famille avec leur bâton. Tuga, hein? C'est moi Michael. Sans oublier Miss avec